kwanza atupime kama tuna uwezo wa kumtolea Mungu kile tulicho nacho. So what God asked from this widow? Ni kitu gani ambacho Mungu alitaka kwa huyu mama mjane? So God asked Elijah the prophet to ask for a little bit of flour and a little bit of oil. Mungu alimwambia nabii wake Elia ili amuombe chakula kwa ako kaunga kadogo na mafuta kidogo ili Mungu aweze kutoa muujiza wake pa. Because this little flour and this little oil is all the things this widow own. Vile vitu alivyokuwa navyo unga kidogo na mafuta kidogo ndio vitu tu pekee alivyokuwa amebakiza yule mama mjane. God didn't ask Elijah to ask for an ox or a sheep from this widow. Mungu akumwambia Elia aombe kondoo au mbuzi au ng'ombe, alitamani kile tu alichonacho kidogo. Because the widow didn't have them. Kwa sababu Mungu alijua na yule mjane hakuwa na kitu chochote, hakuwa na ng'ombe wala mbuzi, alikuwa na unga tu na mafuta yamebaki. So all the things God asks from us is those things we have. Mungu chochote anachotuomba sisi, anatuomba kile kitu ambacho tunacho. God wants to examine our heart if we have the willingness to offer them. Mungu anahitaji kupima mioyo yetu kama tuna uhitaji wa kumpa sadaka mbele zake. When I were very young, my mother often prepared the food and the fruit for me to eat. Nilipokuwa mdogo, mama yangu aliniandalia chakula kwa ajili ya mimi kula chakula kile. But every time before my mother provided this food and fruit to me, she always asked me, would you like to share some this food and the fruit with me? Baada ya mama kuandaa kile chakula, lakini mara nyingi alikuwa ananiuliza, unahitaji hiki chakula ushiriki na watu wengine au ushiriki pamoja na mimi? 那其实这些食物都是我妈妈